Wakazi wa wadi ya Turkwel eneo bunge la Loima huko Turkana wanalalamikia kunyimwa fursa kwa Kevin Eyang'anyakua ambaye hana uwezo wa kusikia wala kuzungumza kushiriki katika mchujo. Wakazi hao wanadai kuwa licha ya wao kumiminika kwenye vituo vya kupigia kura, zoezi hilo halikufanyika siku nzima kwa sababu maafisa wa uchaguzi hawakufika vituoni. Wakazi hao wanashuku kuwa kuna mgombea ambaye amepewa tiketi ya moja kwa moja. Mwandishi wetu Cheboit Emmanuel ana taarifa kamili. Ni foleni ndefu zilizokuwa hapa katika wadi ya Turkwel katika vituo vya kupigia kura katika shule ya msingi ya Kachimeri, Lorugum na shule ya msingi ya Kospir. Wafuasi wa UDA wanamuunga mkono Kevin na kuwa Eyang'an katika kura za mchujo wakikosa kutekeleza haki yao ya kidemokrasia baada ya maafisa wa kuendesha zoezi hilo kutofika vituoni. Lakini kuanzia saa 11 hadi sasa hivi tungali kwa station imefungwa, watu wa IBC hawaonekani na tumeshindwa. Kuna shida gani? Hatujapatiwa anything kinachoendelea. Hatujaambiwa kama kura hakuna ama kitu gani kimefanyika. Mchana kutwa milango ya vituo vilisalia hivi, mgombea huyu akikosa kufahamu yaliyokuwa yakijiri. Mimi nilikuwa nimeng'ang'ana sana kutafuta haki, na paka leo nikadhani nomination inafanywa, nikakuja nikapata ballot boxes hakuna, na watu walikuwa tayari wamefika. Sasa mimi nikashindwa, what's going on eh? Mbona hizi ticket ni kama ticket imepeanwa ama ni na nyanyaswa au vipi? Mimi nadhani kama labda kuna ukora imefanywa mahali pale. Kulingana na stakabadhi za mgombea huyu asiye na uwezo kuzungumza wala kusikia, alikuwa amejiandikisha kama mgombea wa chama cha UDA. Na kama kuna shida ambayo inaendelea, we need to be furnished in the right manner ili tuweze kuelewa vizuri. Kwa sababu hii kijana ako na makaratasi zote, ameregister kwa registration of parties, mpaka amepatiwa makaratasi ya nomination ako nazo, lakini leo hii ananyimwa, anaambiwa hakuna kwenda nomination. Kwa nini? Ingekuwa ni vyema ofisi ya UDA ingemtumia habari kwamba hakuna nomination inafanywa, angekuwa anaelewa. So tarehe 19 wakati imefika sasa hivi, nashindwa mbona hii kitu tena imetendeka namna hii? Mbona hamna kitu inaendelea hapa? Mimi nimekasirika kwa sababu mwenzetu amenyanyaswa. Angeenda kwa nomination ili mradi apige kura, lakini sasa haijafanyika. Peleka hivi kamera pande sawa. Chambilecho wahenga mbio za sakafuni huishia ukingoni. Hii leo ilikuwa siku ya kura za mchujo hapa Turkwel, ambapo Kevin Eyang'an alikuwa anawania kiti cha wakilishi wadi ya Turkwel. Lakini cha kutamusha ni kwamba kura za mchujo hazikuweza kung'oa nanga. Wakazi wa Turkwel wanajiuliza, je, tiketi ya chama cha UDA iliyokuwa ikabidhiwe leo imekabidhiwa nani? Huyu amenyimwa haki kwa sababu ni kisiwi? Amenyimwa kwa sababu asemi na sisi? Na maneno haya si mzuri. Kura za mchujo za chama cha UDA kaunti ya Turkana zimetamatika, na Kevin hana la mno, ila tu anajipa moyo kuwa ipo siku. Cheboit Emmanuel, runinga ya Citizen kutoka Lorugum, Turkwel, eneo bunge la Loima.